kumshukuru Senator Madzayo kwa ile kazi alifanya jana. Mnajua bunge la Senate litavunjwa leo mchana. Lakini jana senator wetu, ndio maana mimi nampigania arudi, kwa sababu senator wetu jana ile mswada ambao ulikuwa bunge wa kuongeza pesa kwa county, aliweza kuweka Kilifi kutoka number 4 kama ile wimbo. Zamani tulikuwa ati number 4. Sasa bauta ni tuko number 1. Jana senator wetu alitutia moyo sana. Jana tulipata Kilifi ndio inaongoza sasa katika county za Kenya. County 4-3, ya kwanza Kilifi, Wajia na Turukana. Jana tuliongezwa county ya Kilifi bilioni 3.3. Kwa hivyo kuanzia mwaka huu wa fedha, Kilifi imepanda kutoka bilioni 12 mpaka bilioni 15.5. Sasa nauliza, kama atakuwa na maendeleo Kilifi, labda tuwe tuna wazimu wala ambao atakuwa amechaguliwa. Na hizi pesa nizifanywe maendeleo, na watakofanya maendeleo ni watu ambao wanaamini maendeleo na pesa kuongezwa. Mimi huwa naambia watu kila ninapoenda, mbunge wa Malindi ndiye alikuwa wa kwanza kupinga mambo ya BBI. BBI ilikuwa italetea Kilifi County bilioni 7.8 mpya, ambayo kama ingefanywa ipite ingeleta karibu bilioni 20 Kilifi County. Hakungekuwa na tabu ya maji, hakungekuwa na tabu ya hospitali, hata barabara za ndani zingine tungeweka lami wenyewe kwenda Sosobora na kwingine. Sasa nauliza, akapinga hiyo, akasema BBI hataki. Tukawa tupate maeneo bunge mengine mapya ya Kilifi maine, ambao ni CDF tena hiyo milioni 130 kwa mwaka, ana bilioni nusu bilioni zaidi tena, akasema pia hiyo hataki. Sasa unasema mtu kama huyu akija akiwa governor atafanya maendeleo gani Kilifi kama utaki Kilifi iongezwe pesa? Ndio maana mimi naunga mkono senator hiyo bidii amefanya. Tumepata nusu ya ile BBI, lakini tumepata pesa zimefanya nini? Zimeongezeka. Hivyo mpigieni makofi Senator Madzayo kwa hiyo kazi. Bavijo, funa nafasi mbizo fikara ya kuongeza miradi ya twapeo. Cha muhimu ni kukala sisi haha, funa matatizo manji sana. Hospitali hazina madawa. Ukienda Malindi hospitali, wagonjwa lala wawili wawili ama watatu. Kweli ama urongo? Ukitaka kupigwa picha mpaka upewe barua uende nje ukapige picha. Nimewelezea leo mwanzo ni birthday yake. La pili, senator hata hivi tunapozungumza amefanya bidii, amefanya juhudi, na Kilifi County saizi sisi tumeongezewa bilioni 3. Matatizo si pesa kutoka Nairobi. Matatizo ni yale matumizi yenye ambayo yako hapa. Na ndio maana tunataka tumweke Gideon Maitha Mung'aro. Kwa sababu sisi tulitaka mambo ya devolution. Tulipitisha. Devolution iko. Na yule governor aliyekalia kiti dakika hii, yale mambo ambayo ameyafanya nyinyi mnayajua, na yale ambayo hakuyafanya mnayajua. Lakini mimi kama mtu wa Malindi, inaniuma pale Malindi hospital tukienda madawa hakuna hospitalini. Ndivyo ama sivyo hivyo? Ndivyo ama sivyo hivyo? Ukienda katika washroom, msalani, choo kiko kichafu, hata mahali pa kuingia kujisaidia unashindwa napo. Ndivyo ama sivyo? Kuna shortage ya madaktari kila masaa pale hospitali. Na hayo ndio ni mambo ambayo yananiuma, kwa sababu najua idadi kubwa ya watu wa Malindi wanategemea ile hospitali kubwa pale ambapo wanagonjeka. Na ndio maana kuna umuhimu wetu sisi kama team ODM, wetu sisi kama watu wa Malindi, kwa sababu ya ugatuzi tunamhitaji governor ambaye atafanya kazi, atatusikiza na atakuwa ni mkarimu kwetu sisi. Na ndio maana sisi
naomba mumpigie kura mheshimiwa Gideon Maina. Hata watoto wapate kuwa uwepo kwa wale waliogombea.